yote umeyatimiza Bwana. Tazama yamekuwa mema leo. Umefanyika kuwa mema. Wokovu uliotuahidi Yesu Bwana. Tazama yametuvisha nguo. Yamekuwa mema leo Yesu. Tazama yamekuwa mema.
In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunataka kumsifu Mungu mara nyingine tena. Manake anastahili kuinuliwa. Asante Yesu.
We glorify your name, my God. We honor your name, Jesus. We exalt you in your reign in majesty and in power, my Father. Your reign in majesty and power, Lord. You alone deserve the glory, deserve the honor, Jesus. We bless your name, my God. We bless you, Jesus. We honor you for your worthy. We honor you, King of Kings. We glorify your name, Lord. Receive adoration, Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama unasikia sauti yangu nipungie hewani. Hallelujah. We glorify the name of the Lord. Tumeona uwepo wa yule Jehovah Mungu. Hakika yeye ni Mungu ambaye ukimuita yeye huja. Adiera ennyasaye makiluongo toja biro. Emomio kinde kakinde awacho ni anajua ngora henyi Jehova nyasaye. Ndio maana kila wakati nasema najiachilia mbele ya Jehova Mungu. Kenda nyalo awacho ni nyasaye no sebedo nyasaye. Tena naweza sema Mungu amekuwa Mungu. I thank God because I found myself here this morning. Nashukuru Mungu maana nilijikuta mali hapa asubuhi ya leo. Anyalo wacho ni Jehova nyasaye dinoko wara. Naweza sema mimi kama Jehova Mungu hangeniokoa. Todine yangi moronono. Ningekuwa kitu ingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kinao hacho ni dine Jehova nyasaye noko wara. Nasema kama Mungu hangeniokoa. Andikora yao katachupa eba. Mimi ningekuwa nakunywa pombe pale kwa ba. But because God loves me so much. Toni kechi nyasaye noera mangen. I have seen the glory of God. Asene no duong mare. As I'm still waiting upon that God. Kapod arito Jehova nyasaye no. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I thank God because
I find myself in such a place. Namshukuru Mungu maana nilijikuta mahali kama hapa. I thank God because I can dance in his presence. Namshukuru Mungu maana naweza dance mbele yake. Because initially I used to dance somewhere and maana pale nyuma nilikuwa na dance kwingine. But because it has taken the hand of God. Na kwa sababu imemgarimu mkono wa Mungu. I thank him because Jehovah Lord has been God. Namshukuru maana amekuwa Mungu. And I want to invite the leadership of the church. Nataka kukaribisha uongozi wa kanisa. I want to thank the Lord so much. Nataka nimshukuru Mungu sana. I started in the morning in the first service. Nilianza asubuhi kwa huduma ya kwanza. My name is Molet Akinyi Otieno. Kwa majina ni Molet Akinyi Otieno. I'm from Soweto Cell Group. Natoka pale Soweto. And I love the Lord. Na ninampenda Mungu. God bless you, Daddy. Asante. Mungu awabariki baba unapokuja. Happy New Year. Amen. Happy New Year again. Amen. Amen. It's good to see you. Ni vyema kuwaona. I'm seeing the goodness of God when I see you. Naona wema wa Bwana ninapowaona. And I've been rejoicing in his presence. Nimekuwa nikifurahia mbele ya uwepo wake. Because of his mercies. Kwa sababu ya rehema zake. It is written that his mercies do not go away. Imeandikwa kwamba rehema za Bwana hazituachi ama zitoroki. And they are new every day. Na hizo rehema za Bwana ni mpya kila siku. So the Lord has brought 2024 unto our witnessing. Kwa hivyo Mungu ameleta mwaka 2024 tuwe washuhudaji kwa huu mwaka. This being the first Sunday. Ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza. We are full of joy before him. Tumejaa na furaha mbele zake Mungu. Those of us who traveled, God has given us the journey mercies to be found here. Kwa wale ambao walipata kusafiri, Mungu ametupa safari njema, pia tumepatikana hapa tena. For some of us who are still up country or wherever they went, we pray for them for journey mercies as they come back. Kwa wengine wetu ambao pia walisafiri baada wajarudi ama malagani wapo, tunawaombea Bwana apate kuwafunika na rehema zake wanaporudi. Whatever is before you, God knows about it. Chochote kila ambacho kiko mbele yako, Mungu anaelewa. And the Bible tells us that do not worry about anything. Na maandiko yanatuombea kwamba tusisumbuke ama kuwaza kwa ajili ya jambo lolote. But in everything give thanks to God. Bali kwa kila jambo toa shukrani kwake Mungu. With prayers and supplication. Kwa maombi na hata kusali. Making your requests be known to him. Wacha na mahitaji yako yajulikane kwake Mungu. Amen. Amen. He cares for you. Yeye anakujali. He cares for you more than you can think of. Mungu anakujali zaidi ya jinsi gani unazafikiria wewe. He cares for you more than I know. Anakujali zaidi jinsi mimi ninavyojua. And that is why we are finding ourselves in his presence. Na ndio sababu tunapatikana mbele ya uwepo wake. As the morning encourager Pastor Arthur said, Jinsi mhudumu wa ibada kwanza mchungaji Arthur alisema, and other speakers along with him, na wanenaji wengine pamoja na yeye, we are not yet through with our year in thanksgiving. Hatuko tu hapa kwa kutotoa shukrani zetu kwa Mungu. When I say that, do not feel bad that I'm reminding us. Nikisema hivyo usinisikie vibaya ya kwamba nawakumbusha. It's just a reminder because the Bible says even though they know, remind them. Ni jambo la kuwakumbusha, maana Biblia inasema kwamba ingawa wanajua wakumbusheni. We have with us our friend, our son, our visitor. Tuko pamoja na sisi mgeni wetu, mtoto wetu, rafiki wetu. Who has come visiting with us? Ambaye amekuja kututembelea leo. On the invitation of myself. Kutokana mwaliko ambao mimi ndiye nimemwalika. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. On behalf of Nairobi region. Kwa niaba ya eneo la Nairobi. I invited our preacher today.
Nilipata kumwalika mhubiri wetu wa leo. I thank God that I joined them also. Nashukuru Mungu maana pia nilipata kuwaunganisha katika ndoa takatifu. So when I call them my children, just be happy that it happened so. Ninapowataja ama kuwaita kama watoto wangu, furahia na ukubaliana hilo. He will come and encourage us. Atapata kuja na apate kutuhimiza. And share the word of God with us. Na apate kushirikana sisi kwa neno la Mungu. On my own behalf, could I please ask his dear wife to greet us? Kwa niaba yangu, wacha niombe mkewe mpendwa apate kutusalimia. This lady is all the way from Undanyi. Huyu binti ametoka kule Undanyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Happy New Year. Heri ya mwaka mpya. Amen. Basi siku ya leo nashukuru Mungu kwa neema ya kutuleta hapa. Na kwa majina ni Gladness Randiga. Mimi ni binti kutoka Taita Undanyi jinsi jadi alivyosema na nimeoleka Karachonyo Kauma. Na nashukuru Mungu kwa kutuleta hapa siku ya leo. Asante sana dadi kwa kutualika. Na nimefurahi sana, nimefurahi na Kibra Church ni mara yangu ya kwanza na nimebarikiwa zaidi na zaidi. Na naombea kwamba Mungu wazidi kuwabariki mwaka huu na wazidi kuinua zaidi na zaidi. Asanteni sana. Amen. Sitanena mengi. Amen. God bless you. God bless you. Barikiwa sana. Amen. Amen. Si alipata kitu kizuri. Doga no hilo kimabaya. Amen. Amen. Now to our preacher. Sasa kwa mhubiri wetu. And please, before I call him. Tafadhali kabla ni mwite. Everyone who is a leader in this church, could you be on your feet? Kila mmoja ambaye ni kiongozi hapa kanisani, simama miguuni mwako. Whether you are a leader at the cell group level. Hata kama ni kiongozi katika kikundi chako. Whether you are a leader of a department or a church. Hata kama ni kiongozi kwa idara ama kwa kanisa la mashinani. You are a leader. Wewe ni kiongozi. And where you are not welded. Mahali uko haujachomolewa pale. You can move vertically. Unasonga ukienda mbele. Horizontally or any other way. Hata ukienda upandiu ama upandua ma sehemu yoyote ile. Please stand firm where you are planted. Simama kwa udhabiti mahali umewekwa. Amen. Amen. Please wave to the congregation. Hebu tupungie Yesu mkono kwa umati. And I ask you respectfully to sit. Na waombeni kwa heshima mpate kuketi. Please don't take it for granted that you are where you are. Usichukue kama ni jambo la kawaida mali uko hapo. One time someone asked in a meeting that he was appointed assistant pastor and he was not sure if God appointed him or man appointed him. Kuna wakati mwingine mtumishi Mungu akauza kwa mkutano ya kwamba hana uhakika kama amechaguliwa naibu wa mchungaji ikiwa Mungu ndiye amemchagua ama binadamu ndiye amemchagua. I'm here to tell us that whatever position you are, it was not without the involvement of the Spirit of God. Nataka kuambia kwamba nyadhifa yote ambayo uko hapo haikufanyika pasipo kuwasilisha ama kuhusisha Roho Mtakatifu. Leadership is done through the influence of the Spirit of God. Uongozi unafanyika kutokana na ushawishi wa Roho Mtakatifu. And for you to be found where you are, na ili upatikane mahali ulipo, do the will of God. Inatokana na Mungu wako. Do not have your attention sidetracked by people's gimmicks. Usiache kiti ama nyasi ambayo umeshikilia ipate kuchochewa na maoni ama mawazo ya watu. Remain focused on the one who called you. Baki ukimtazamia yule aliyekuita. Be attentive to the one who called you. Na upate kumakinika kwa yule aliyekuita. Remember and remain remembering.
Kumbuka na usalie ukikumbuka. That even if you are in what position. Ya kwamba atakama ukatika cheo aina gani. It is not Kadanja who planted you there. Sio Kadanja amba alikuweka kwa hiyo cheo. He is God himself who planted you where you are. Ni Mungu mwenyewe ndio alikuweka hapo mahali huko. Kindly serve in his interest. Tafadhali mtumikie kwa ajili ya manufaa yake Mungu pekee. And I'm saying be steadfast. Na nasema kwamba uwe dhabiti. Because everything that can be shaken will be shaken. Maana kitu chochote ambacho kinaweza tingishwa kitapata tingishwa pia. But stand in a way that even when you are shaken, you remain standing. Nawe uwe na wazo na udhabiti ya kwamba hata kama unatingishwa baki pasipo kutingishwa. Because the rock who calls people is unshakable. Maana mwamba anayeita watu yeye amebaki bila kutingishwa. Amen. Amen. We'll talk further. Tutapata kuendelea kunena zaidi. Along those lines. Tukiendelea katika mwelekeo huo. As the year progresses, ikiwa mwaka unaendelea kusonga mbele, we'll put our plans in place, tutaweka mipangilio yetu mbele zake, and progress at his will, na tupate kupiga hatua kadri ya mapenzi yake, and at his pace, na katika kasi ama mwendo wake. One more time I will say, mara nyingine tena nasema, serve God's interest. Pata kuhudumu ama kutumikia Mungu kwa ajili ya manufaa yake. Amen. Amen. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. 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 Hakuna kurudi nyuma. In the armed forces, katika jeshi, when people are going for battle, watu wanapenda katika vita, when you turn back running away from the enemy, ukirudi nyuma ukikimbia kutoka kwa mwadui, friendly fire can catch up with you. Ile risasi ya upande wako inaweza kushika. So no turning back. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Forwards ever. Mbele milele. Never. Hakuna kurudi nyuma. We have not done so badly. Hatujafanya vibaya vile. We are making a good account of ourselves. Tunaweka uwajibikaji mwema kwa ajili yetu. The last time I checked, mara ya mwisho nilipata kutazama, we were 4,000 short of 1.8 million. Tulikuwa tumesalia na 1,400. Ilikuwa tumebakisha 4,000 tufike 1.8 million. Amen. Can you clap for yourselves? Jipigie makofi wewe mwenyewe. And I know some quarters may not be very comfortable. Na najua kwamba kuna baadhi ya sehemu zingine hawawezi kuwa na furaha ama hawana ustarehe. Yeah, because you are doing more than what is expected of you. Maana unatenda zaidi ya kila ambacho kinatarajiwa kutoka kwako. The Bible tells us, Biblia inatuambia, in 1 Corinthians chapter 15 verse 59, Wakorintho wa kwanza 15:54, that we should do even exceedingly. Ya kwamba tunapaswa kutenda hata zaidi na. We should remain steadfast. Inafaa tusalie dhabiti. We should not be shaken. Atupaswe kutingishwa, kutikishwa. And then it concludes. Alafu inatamatisha. That our labor in the Lord will never be in vain. Ya kwamba kazi yetu katika Bwana haitakuwa bure. Amen. Amen. So with that, kwa hivyo na hayo, I want to invite my son.
Nataka nikaribishe ama nimwalike mwana wangu Brian Randiga, evangelist. Mhubiri Brian Randiga. Also now a pastor. Vile vile yeye ni mchungaji. Let me tell you one secret about him. Wacha niwajulishe siri moja kumhusu yeye. Up to the year 2022. Mpaka mwaka 2022. Limuru Voice Church. Kanisa la Limuru. Had been struggling within my Mayhew assembly. Limekuwa liking'ang'ana kati ya kikosi cha my Mayhew. Making effort to emerge number one in my Mayhew assembly. Kama linajaribu sana kuwa nambari moja katika kikosi cha my Mayhew. This last year 2023. Mwaka ambao tumeacha mwaka 2023. Limuru Voice Church did better than people who are not grouped together with them. Kanisa Limuru limefanya vyema kabisa ukilinganisha na wale ambao waliweka pamoja nao. People who are in higher leagues. Watu ambao katika vikundi vya juu. I don't want to name the church. Sitaki kutaja majina ya kanisa. But Limuru beat them. Lakini Limuru wamepata kuwazidi ama kuwapita. By over 70,000. Na zaidi ya 70,000. There is some secret in him. Kuna siri ndani yake. Man of God, share with us. Tumishi wa Mungu, karibu ushiriki neno la Mungu. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you are happy and you know, say amen. Kama una furaha unajua sema amen. I want you to share the joy with your neighbor on my behalf and greet him or her. Nataka ushiriki furaha nilio nayo na jirani yako unapomsalimia. Do it with a lot of love as you look or him straight in the eyes. Msalamie ukimfurahia ukitazama uso wake. I am Randiga Brian. Mimi Randiga Brian. I am saved, Holy Spirit filled. Nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu. A man from Karachuonyo Kauma. Mzaliwa wa Karachuonyo Kauma. By the grace of God, I pastor in Limuru Voice Church. Kwa neema ya Mungu, mimi ni mchungaji wa kanisa la Limuru. I shared with some few of them when I was coming. Nilipata kuzungumza na wachache wakati nilikuwa nakuja. And they told me to pass the greeting to Kibera Church. Wakaniambia niwapatiane salamu kama kanisa la Kibera. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It's been over 5 years since I came to Kibera Church. Imekuwa takriban miaka 5 tangia nikiwa hapa Kibera. But I thank God that today I am here again. Bali nashukuru Mungu maana leo hii niko hapa tena. Through the invitation of our father auxiliary bishop. Kupitia mwaliko wa baba wetu naibu askofu. He invited me the same time last year. Vile vile alipata kunialika mwaka uliopita wakati kama huu. But I couldn't make it because I was still at home. Singeweza kufika maana bado nilikuwa nyumbani. So when he called me on Tuesday, sasa aliponipigia simu siku ya Jumanne, I said I must go. Nilisema lazima nitaenda. Kanisa, praise the Lord. Upakuru Yesu kanisa. The reason why I accepted to come, sababu gani nilikubali kuja? Because currently Nyakanegitue at all, I don't love it when I'm leaving our church. Sababu ya mimi kutokuja ni kwamba tangu ni weke katika nira makamba sija kuwa na uraisi wa kuacha kanisa ambalo na hudumu. Because there are still a lot of things to be done. Maana kuna vitu mingi ama tele vinapaswa kufanywa. So when he invited me, sasa aliponialika, though we had some things which needed my presence, ingawa tulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilihitaji uwepo wangu pale, but I prayed for God to help me so that I can make it here. Walakini niliomba Mungu apate kunipa neema ili nipate kufika hapa. The first reason is because this is the church I love so much. Sababu ya kwanza ni kwamba ile kanisa ninalolipenda sana. My first time in Nairobi, I fellowship in Kibera Voice Church. Mara yangu ya kwanza hapa jijini Nairobi nilipata kushiriki kwa kanisa la Kibera Voice. And the second reason, sababu ya pili, this is the church I am looking up to.
Hili ndo kanisa ninalitazamia sana. Anytime I am giving my reference in our church when I'm preaching or talking to our leaders. Wakati wote nahubiri kwa kanisa mali na huduma ama naongea na wachungaji wa pale. I always tell them that we want to be like Kibera Church. Nawapatia mfano ama kielelezo ili tuwe kama kanisa la Kibera. Can you clap for yourself? Bumu jipigieni makofi. So you are blessed to be here. Kwa hivyo umebarikiwa kuwa hapa. And I know that sometimes jokman tiere kanyo kinyal neno berne kaka jokman tiere oko. Nafahamu ya kwamba wenye wakapo pingine uwezi kuona wema ambao kwa hapo ukilinganisha wala ambao kuinge. But I want to tell you that you have a good church. Nataka kuambia kwamba mko na kanisa mzuri. Kanisa, praise the Lord. Ubakuru Yesu. You have a good bishop. Mko na askofu mzuri. You have good leaders in the church. Mko na viongozi wazuri kanisani. Help me appreciate the leaders in Jesus' name. Mnisaidie kuwashukuru viongozi kwenye la Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Alamunestima katage instrument mondo nyasao konywa nyakwatieki. Mungu atatusaidia na umeme pamoja na vyombo mpaka tutamatishe. Because I will take the shortest time possible. Maana nitachukua muda mfupi iwezekanavyo. Then we will pray and we will be released to go home. Hatimaye tutaomba na tutakuwa. I also want to thank God for my wife. Asante kwa ajili ya mke wangu. For accepting to come with me here. Kwa kupata kukubali kuja na mimi hapa. In most cases, just to answer some few questions, ma samoraru mogo odoka otawaromo buruburu nija odinikanye. I want to say in her presence. Mara nyingi nikiwa ataburuburu wanauliza mkaoka kwa wapi, nataka niseme mbele ya wepo wake. In most cases, okoero gathi kuonde mangenyi. Kila mara yeye hapendi kwenda sehemu mbalimbali. Enoto sheka kose the limuru to opako nyasaye to other places events she don't want to be there because she doesn't like publicity. Yeye anatosheka baada ya kukupa kwa ibada limuru anarudi kwa nyumba maana hapendi kwenda kwa vikao vingine mbalimbali. So when bishop called and and he insisted that I must come with my wife, I shared with her. Askofu alipopiga simu akatilia mkazo lazima tukoje sisi wote na nikapata ushiriki naye. And because he loved bishop together with mama, kwa sababu anapenda askofu pamoja na mama, she accepted to accompany me. Alikubali kuja na mimi. Help me appreciate her in Jesus' name. Mnisaidie kumshukuru kwenye la Yesu Kristo. Kanisa, praise the Lord. Upakuru Yesu. Amor kendo adwani monda uwe wanyasaye just for few minutes. Nikuna frana nataka tuonge kwenye la Mungu kwa dakika chache. I don't know how to talk about many things. Sijui jinsi gani nitazungumzia vitu vingine mingi. But gimane nyasao puonja kosewara en uwe kuom Yesu ya Nazareth. Kile Mungu anifundisha baada kuokoa na kuongea kuhusu Yesu Mnazareti. I understand I have many friends in this congregation. Nafahamu niko na marafiki wengi hapa kaumati. Which I might not recognize them now but you are very important to me. Huenda nisiwafanyie utangulizi walakini nyinyi wa maana kwangu. God bless all leaders. Mungu abariki viongozi wote. God bless everybody in the congregation. Mungu abariki kila mmoja katika umati huu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Opak nyingi Yesu Ruth. Yesu asifiwe. Adwana uwe Matis, I am an evangelist. Nataka niongee kwa ufupi maana mimi ni mhubiri. But sometimes I'm trying to teach. Na wakati mwingine najaribu hata kufundisha. And I want to share briefly. Nataka tushiriki kwa ufupi. Then badaya angu wala mnyasai. Hatimaye tutaomba Mungu. Adwani mondi ngona ngona koda samoro anyalo bedo mangenye kizungu nikech kumanote racha antire ijomoko. Utaniwa radhi maana huenda tatumia kizungu sana maana mali nafanya kazi ya Mungu niko kati ya watu wanaonena lugha mbalimbali. Opaki nyingi Yesu Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Opaki nyingi Yesu Ruth. Yesu apewe sifa. Adwana shome muma. Nataka nisome Biblia. Kendo wadwana jasomo manitiere gi King James ang nisom na muma maluka abichwes matinda chial. Nasoma kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza. King James, if you have King James, I will read from the book of Luke 5 verse 1. Tafsiri ya King James, Luka 5 mstari wa kwanza. Up to verse 11.
Tutasoma mpaka mstari wa 11. Adwana puonje wachi moro matis kato bange ang na uo kum Yesu matis tuang nualam nyasai. Nataka tufundishane kwa ufupi hatimaye tunga kuhusu Yesu na tuombe Mungu. Chunya mor nike nyasai oke loa e 2024. Mwangu na furaha maana Mungu ametuleta mwaka 2024. Kendo I understand ni nyasachi wao setimugik madongo e kindoa. Na nafahamu ya kwamba Mungu amekwisha tenda mambo makuu katikati yetu. Tokata 2024 no the same God manoti mugik madongo or the timugik madongo 2024. Na hata huu mwaka 2024 Mungu aliyetenda mambo makuu bado atatenda makuu. Opaki nyingi Yesu Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Amen. I want you to believe ninya sahe manoti mongwono e 2023 is able to do great things in 2024. Nataka uamini Mungu ambaye alifanya neema mwaka 2023 ako na uwezo wa kutenda makuu mwaka 2024. Because the Bible says that is the same yesterday, today and forever. Maana Biblia inasema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Man can change but God never change. Binadamu hubadilika, Mungu habadiliki. Lokore to wanya sae ena chiel nyoro tinende makinyaka chieng. Watu wanabadilika, walaki neno la Mungu lile jana, leo na hata milele. Ma kanya sae no timo ni maber, nyasachi wano podi ni tie, mono timu ni maber. Ikiwa Mungu alikutendea vyema, bado yupo anaza kufanya vyema. Adwane jalo moyude, mono somnago. Yule amepata ila gano anaza soma. King James Version. Tafsiri ya King James. Amen. The Bible says, and it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret and saw two ships standing by the lake. But the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. Now, when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let the net down. And when they had this done, they enclosed a great multitude. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their nets break. And they beckoned unto their partners, which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships, so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, depart from me, for I am a sinful man, O Lord. For he was astonished, and all that were with him, at the draught of the fishes which they had taken. And so was also James and John, the son of Zebedee, which were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, fear not, from henceforth thou shalt catch men. And when they had brought their ships to land, they forsook all and followed him. Father, in the name of Jesus, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, we thank you, we honor you. Tunakushukuru, tunakuheshimu. We glorify your name because you are worthy. Tunatukuza jina lako maana unastahili. Thank you for your word. Asante kwa neno lako. Give us understanding, King of Glory. Utupatie ufahamu, Mungu wa utukufu. Use me in a mighty way. Unitumie kwa ukuu, e Bwana. And let your will be done in every word. Na mapenzi yako yatendeke kwa kila neno. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Can we all say amen? Sema amen. Praise the Lord. Amen. I am leading a very small church. Napata kuliongoza kanisa ndogo. And sometimes I encourage them that
They say amen when the word is spoken. Na kila mara na wahimiza waseme amen wakati neno linanenwa. Because amen means let it be so. Maana neno amen linamaanisha na iwe hivyo. So as I preach the word of God. Napohubiri neno la Mungu. I want you to encourage and you confirm the word by saying amen. Nataka uhimize neno kwa kusema amen. Kanisa, praise the Lord. Bwana sifiwe. I want to speak about what we call launch out. Nataka nizungumuze kuhusu kwenda inje ama kupiga hatua inje tena. And I just want to do some explanations, then I will get to my preachings. Nitaleta ufafanuzi kidogo alafu nitaingilia mahubiri. When we talk about launching out, tunapozungumza kwamba kwenda inje kidogo. I checked in dictionary. Nilipata kufanya marudi yangu katika dictionary ama kamusi. And it means to make a start on a new and challenging enterprise. Inamaanisha ni kuanza mwanzo mpya kwa jambo jipya. So when you are launching out, unapoanza kuenda nje, it means you are starting something. Inamaanisha kuna jambo unaanza kufanya. And I am happy that we are talking about this when we are starting the year. Nafurahi kwamba tunazungumza hili tunapoanza mwaka. Kamangato kangato nitiere gigimo ndiko piny modwaro mono nyasayo timne. Mali kila mmoja kuna jambo ameandika chini anataka Mungu amtendee. Gikmadwa dwaro mono nyasayo timnwa wandiko iga kaiga. Vitu ambavyo tunataka Mungu atufanyie tunaviandika kila mwaka. Kendo bange we work towards it. Na kila mwaka tunatenda kazi juu ya hizo vitu. And in all these things we are trusting God to do them. Na juu ya hivi vitu vyote tunatumainia Mungu ili vipate kuvitekeleza. Kaniso packing Yesu. Praise the Lord. Kaniso packing Yesu. Bwana sifiwe. For us to launch out, ili tupate kwenda nje, we must come from somewhere. Lazima tutoke mahali. And we are going somewhere. Na tunaelekea mahali fulani. So we move away from something. Kwa hivyo unatoka kutoka sehemu fulani. And we move further into something. Na unasonga mbele kwa mahali fulani. So never walk at 2023. Kwa hivyo tumetoka kwa mwaka wa 23. Sani wantire 2024. Saizi tuko mwaka 24. There are some people they are trusting God mondogi woka maginitire gintire mondogi dhie kamanya side waro mondogi dhie. Kuna watu wanaotumaini Mungu kwamba watoke mahali walikuwa na waende mahali Mungu anataka waende. Emuma mawasomo kwa gana ambayo tumesoma. Muma huyo kuom the two main characters. Biblia inaongea kuhusu watu wawili. I understand there are some many characters but today adwa huyo manakuom jiario kende. Nataka nifahamisha kwamba leo nitaongea kuhusu watu wawili peke yake. Kaneso packing Yesu. Praise the Lord. Muma huyo kum jalo moro miluongo ni Yesu ja Nazareth. Biblia inaongea kuhusu mtu anaitwa Yesu Mnazareti. On the other side huyo mangeni kum jalo miluongo ni Petro. Sehemu nyingine anaongea zaidi kuhusu Petero. Jogi duto na nitire gi problem. Hao watu walikuwa na changamoto. The problem the difference between their problems ni ngat machielo na nitire gi good problem and the other person nitire gi bad problem. Tofauti ya changamoto yao kwamba mmoja alikuwa na changamoto mzuri na mwingine alikuwa na changamoto mbaya. But king your problems gi to duto ilungo ni problem. Na ukiziunganisha zote zinaishwa shida ama changamoto. Mumacho ni Yesu. Jesus was pressed by the multitude. Maandika yanasema kwamba Yesu alikuwa amesongwa na umati wa watu. Jimangeny nodie kagidwaro mondo giwinji kuome. Watu walimsonga Yesu wakitaka wasikie kutoka kwake. Jimangeny nenitire gichandruok negidwaro konyruok kuom Yesu ja Nazareth. Watu wengi walikuwa na tabu, walikuwa wanataka wapate msaada kutoka kwa Yesu. The problem mane Yesu nitire godo, shida ambayo Yesu alikuwa nayo, niji nengeny kuome. Ya kwamba watu walikuwa wamemsonga wengi. Opaki Yesu. Praise the Lord. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Problem mane Yesu nitire godo, shida ambayo Yesu alikuwa nayo, nine nitire gijima ngeny mane dwaro winjo kuome. Alikuwa na watu wengi ambao wangetaka kusikia kutoka kwake. Tuneonge gikamo nyalo ketogie na hakuna mahali angepata kuwaweka. Then on the other side Peter bini nitire gi problem. Sehemu nyingine pia Petero ako na shida. Mamari nyasaye wacho ni Petro kachiele gijo wajo lipo mamoko. Maandika anasema Petero pamoja na wavuvi wenzake ne gisewe
Walikuwa wameshinda baharini usiku kucha. Walitoka bure pasi na kitu. Hamna samaki walipata kushika. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Opaki Yesu. Praise the Lord. Kandi kuchakoto wachuni negiluoko net margi. Na Biblia sema kwamba walikuwa wanasafisha nyavu zao. Nikechikuru nugi kama geno norumo. Mana ilitimia mahali hamna tumaini. Duto, njogi duto, nenitieregi problem. Hawa watu wote walikuwa na changamoto. Nikechipetro neonge godo. Maana Petero hakuwa nayo. Tu Yesu neni tire gimangeny makamu uwe kodigi onge. Yesu na alikuwa na watu wengi ambapo hakupata mahali pa kunena nao. Chiengimo japunye na yudore. Iyo siku mwalimu akajitokeza. Kendo neo kwayo kunyalu uwe hokijogi mar Petro. Akaomba Petro apate kumpatia chombo chake anena na hawa watu. Andiko marina saa wachone ya. Andiko la Mungu lasema. Neo hilo achilu kumyego maneno maro Petro. Alichagua moja wapo ya chombo ambacho kilikuwa chombo cha Petro. Maneno kitu kwayo ni Petro na huri Yohana. Ambapo alipata kumuomba Petro hiyo mashua yake. Enyiso Petro ni chorea na matin. Akamwambia kwamba songesha mashua kidogo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Upako Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Enyiso Petro ni chorea na huo matin. Akamwambia kwamba songesha chombo chako kidogo. Sema enyiso Petro wacha machalo kama. Wakati alemba Petro jambo kama hilo. Petro accepted to do what Jesus told him. Petro alikubali kutenda kile Yesu alimwambia. Because sometimes there are some things which are very easy to do. Maana wakati mwingine kuna vitu rahisi vya kufanya. He was comfortable to move it the way Jesus told him. Alikuwa na uwezo wa kusongesha mashua jinsi Yesu alimwambia. And he did the way Jesus told him. Na akafanya jinsi Yesu alimwambia. The Bible says. Biblia inasema. Praise the Lord. Ubaki Yesu. Mawachunia. Biblia inasema. Ka negoro sechore. Baada ya kusongesha mashua. Jesus began to talk with the multitude. Yesu akaingia kwa chumba na kaanza kunena na umati. They could listen to what Jesus was saying. Kulingana kile Yesu alikuwa anasema. But it reaches a point when they were taking a next step. Ilitimia mahali ambapo walikuwa wanapiga tu nyingine. Where Jesus told him another thing. Mahali Yesu angefanya chochote. That now move to the deep. Lakini sasa enda ndani kilindini. Some of us we are in hurry to do some things. Wengine wetu tuko na haraka ya kufanya vitu. But there are some things when we are told we question ourselves. Na kuna vitu tukiambiwa tunabaki na maswali. I understand sometimes when you are told to give a certain amount of money. Nafahamu kuna wakati ukifika ukiambiwa utoe kiwango fulani cha pesa. You can give it easily without a force. Unaweza toa kwa urahisi pasipo kushurutishwa. But now when you are told to give us another amount of money. Lakini kuuliza utoe kiwango kingine cha pesa. You can have a lot of questions in your mind. Unabaki na maswali katika mawazo yako. It was the same with the situation of Petro. Vile vile na hali ya Petro ilikuwa hivi. Not ne Petro mondo move Martin. Ilikuwa rais wa Petro asongeshe mashua. Toneo kubelo ne mayotu mondo kuro dhika matuti. Na ilikuwa rais alipambiwa aende kilindini. Mano watch, mano mio Petro chako penjo penjo. Ilo ni jambo fanya Petro kana kuuliza maswali. Ochako kilo complaints mangeni. Akaanza kuleta malalamishi mengi. Petro nyiso Yesu nia. Petro anambia Yesu kwamba nijapunywa seringo tieno tuhu. Mwalimu tumesumbuka usiku kucha. Tuongegi mabara mawaseyo. Hakuna kitu kizuri tumepata. Tukata sanika wadok. Na hata saizi tukirudi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Petro kangilo Yesu. Petro akimtazama Yesu. Do you will realize ni Petro ni experience na mola Yesu huon. Anagundua Petro na umaarufu kwa bahari kuliko Yesu. In a physical form. Katika mtazamo wa kiasilia. Jesus is a carpenter. Yesu ni mseremala. But Petro muwe godoni. Na Petro bado uzwe naye. Mine ngad manonyole namka. Petro alizaliwa katika bahari. Kinongegi mora mora mani chire nam. Ana ujuzi wa bahari kabisa. Kurusa ma Yesu nyisenia. Wakati Yesu anamwambia. Nichoriane.
Ebu sasa songesha kidogo. Mondidhika madut. Ilu wende kilidini. Unyalo penyore kakadhano. Angejuuliza kama binadamu. Ni mato ngama uyo kodani. Huyu nani anaongea na mimi? Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Some of us now struggle the whole of 2024. Wengine wetu tutangangana mwaka 2024. Negitema all kinds of businesses. Walijaribu na biashara zote. Jomoko not know apply tije kuna mapogoro pogore. Wengine wakatuma barua za kazi mbisemu mbalimbali. To now kifaulu. Lakini hawaku faulu. Gikmale gindiko ngegimalo timore. Vita ba waliende navyo hawaku pata jibu. Chalugi Petro malodhia nam the all night. Hao ni kama Petro aliyekuwa baharini usiku wote. But nothing happened. Hakuna kitu kilitendeka. But at this moment things changed. Na kwa wakati huu vitu vikabadilika. Because Jesus came alone. Maana Yesu alikuja mwenyewe. Actually Yesu no be okende. Maana anasema Yesu alikuja mwenyewe. Unyiso Petro ni. Anaambia Petro ya kwamba nichoria nekoro kama dut. Sasa enda kilidini. To Petro nyise ni. Petro anamwambia ni haija puongo. Ole mwalimu. Wase uodhikai utienotulu. Tumesumbuka usiku wote. Batu ungegi mawayudo. Hakuna kitu mepata. Tukata kamano. Hata hivyo. Adwa ni nyisha lijabati ni kata kamano. Sema hata hivyo. Nyisha bati machelo ni kata kamano. Hata mwenzako hata hivyo. Hallelujah. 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 We tried the whole night. Ya kwamba tumesumbuka usiku wote. But nevertheless. Lakini hata hivyo. Kata bini negisatemo kamano. Hata kama tumejaribu na mna hiyo. Male kama weche korono cha koloko. Hata hivyo mani liyendo kubadilika. Because the question was there, yes. Mana ndiyo swali lilipuwepo. Petro had the experience of the lake. Petro alikuwa na umaarufu ama ujuzi wa bahari. Ni kire jalo makuru uweo goroni. Na kuna yule bana ongea na yeye. This man is called Jesus. Na huyu anaitwa Yesu Kristo. Petro okromgi Yesu for the first time. Petro wako alikutana na Yesu mara ya kwanza. When you read the Bible. Ukisoma maandiko. Petro no seromgi Yesu mokongo. Yesu alikwisha, Petro alikwisha kutana na Yesu. Yesu no chango the mother-in-law. Wakati Yesu aliponya mama mke wake. Oromgi Yesu for the second time. Sasa mara hii ilikuwa mara ya pili. But never kodonyo kakaja punjre mare. Lakini bado alikuwa na mwana kama wanafunzi wake. Inyalo beru nini sewi tugi Yesu ni. Udakuwa ni kwa hii hali pamba ya Petro na Yesu. Inyo tisewi inyo gikuma Yesu timo. Umesha kuwa na habari vitu Yesu anafanya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Fuana na Yesu kama. Hebu punge Yesu mkono hivi. I don't know the chap chap. Because, yeah. Hallelujah. Hallelujah. Petro kromgi Yesu mokuongo. Petro hakuwa amekutana na Yesu mara kwanza. He met him and Johanna introduced him to Jesus. Alikwisha kukutana wakati Yohana alimtafanya utangulizi kwa Yesu. Now he's meeting Jesus for the second time. Sasa wakati anakutana na Yesu mara ya pili. And now Jesus is meeting him at the place of work. Na Yesu anakutana naye mahali pake pa kazi. To Yesu nyise ni ya. Yesu anamwambia, "Nikoro choria neka matut." Sasa enda kilindini. Tuwacho nini Yesu ni ya. Anambia Yesu ya kwamba. Japuonyi. Mwalimu. Waseringo tieno turu. Tumesha sumbuka usiku wote. Tuonge gimane wa yudo. Na kuna kitu ambacho tumepata. Remember he was comfortable with the first step. Kumbuka alikuwa na uraisi wa kufanya ile kazi ya kwanza ambayo alipewa na Yesu. So now when Jesus is telling him about going further deeper. Sasa hatua ya pili ya kwenda kilindini. He was giving some questions. Alikuwa na maswali. And now he was telling Jesus we have toiled the whole night. Sasa anaambia Yesu tumesumbuka usiku wote. But we got nothing. Na hatukupata kitu. But when things are changing. Wakati vitu vinabadilika. Now watch watch moro makoro nitire giteko. Alisema jambo ambalo liko na nguvu. Wacho ni kata kamano. Anasema hata hivyo. Katabini ne use wasede kamano. Hata kama tumesumbuka hivyo. Wabiro dhia kindu. Tutaenda tena. Opakingi Yesu Ruth. Bwana sifiwe. Katane wasetemo kamano. Hata kama tumejaribu hivyo. We tried in 2023. Tulijaribu 2023. And we achieved nothing. Na hatukupata kitu. The things mane waparoko timore. Vita ambavyo tuliwazia vikutendeka. Tukuru Yesu nitireka. Na sasa Yesu yupo. Wacho ni kata kamano. Anasema hata hivyo. Wabiro dhia dhia kendo. Tutaenda tena. And I am speaking this when we are beginning the year. Na nena hili tunapoanza mwaka. Nikata kamano. Ya kwamba hata hivyo. Wabiro dhia dhia kendo. Tutaenda tena. Samani yeye Petro loko pache. Wakati Petro alibaza mawazi yake. Nikiwe
wuk mondo koro gidhiyo. Walitoka waende. Nitiere kama ngato nyalo loko pache. Kuna mahali mtu anabadilisha mawazo yake. You can change your mind. Unabadilisha wazo lako. Hata nao kodi kaka liparo. Hata kama jatoka ulifikiria. That is what we call a change of mind. Unabadilisha mawazo yako. Nitiere gimilungu ni loko paro. Kuna kitu naitwa kubadilisha mawazo. Ngato nyalo wachunia. Mtu anasema. Yes ne wapango kaka dhano. Dio ilikuwa ngumu lakini hata hivyo. Tena okoti more. Haikutendeka. Tukata kamano. Hata hivyo. Nike chine bainika. Kwa sababu wewe uko hapa. Wachinoti more. Hilo jambo ilitendeka. Ka Yesu chopudala ya Lazaro. Ikiwa Yesu anifika kwa Lazaro. Kama tanyisheni ya. Maana wafarisayo wanamwambia. Ungepunjili bedi. Mwalimu ungekuepo. Owadu leo konindo. Ndugu wetu angekufa. Tukata kamano. Hata hivyo. Nyasaye moja winjiga. Mungu abara kusikiza. Hallelujah. There is a turn around. Unao kugeuka. The foundation is broken. Msingi unavunjika. The Bible says. Biblia inasema. What can a righteous man do? Ikiwa wenye haki wanatawala. Kamisi oketi. Kama msingi umeharibika. Ama watu makare nyaloti. Nini chenye wenye haki watafanya? Elimu mawachunia. Biblia inasema. Wachi nyasai. Neno na Mungu. Chalo kidala mochilu mudeli. Kama boma na ukuta mkubwa. Mangatu mitiro. Wenye nadunishwa. Riko mandotomie. Anakimbia na naepuka pale. Hallelujah. There is what we call turn around. Kuna kitu naitwa kugeuka. When things are worse. Wakati vitu vimeharibika. It was easy for Petro. Amen. It was easy for Petro. Ilikuwa rahisi kwa Petero. Mondo team watch mkongo. Ila fanya jambo la kwanza. Tumitire watch masamoro berine jimateka. Na kuna jambo bali limakwangumu kwa watu. Masamoro kunyisi. Ama ukiambiwa. Kiwinjo kaocha logot. Unaona kani mlima. Going to the deep. Kwenda chini nini. I want to speak about that matina. Na ndio kusho kidogo. Jimatamo jielebie deep. Kiti nashinda watu kwenda kilini. But I want to give you some secrets. Na kupatia siri. Kaka ngatu mabeti chini kina matin. Mtu ambaye anaenda ujasina maombi. Ni rechi madongo iyo ule na mkama tutu. Samaku wa kubo na barikana kilindini. Eto wathikao kiyodigi. Hapa katika ufua samaki hakuna samaki. Aleluya. Aleluya. Kaini jana mulu di kama tutu. Kama mtu wa bahari ukeenda kilindini. Tibiru duho managi rechi matindo tindo. Utarudi na samaki wa dogo wa dogo. To rechi madongo dongo. Samaki wa kubwa kubwa. Iyo ule kama tutu. Wanapata kilindini. Another thing I want to tell you. Nambo lingine wa kuambia. Your deep might not be my deep. Kilindini yako yes kwa yangu. Tutumario pogore tutumara. Kwa kilindini ambao utaenda iweza promise yangu. Kutiga kitutu jomoko. Wengine wanaenda kilindini ya wengine. Saminyisho kilindini kama tutu. Usiombea ile kilindini. Hallelujah. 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 Kinyisho kilindini kama tutu. Usiombea ile kilindini. Tongia ukakanga neodhi. Anatazama vile mwingine ameenda. Karokia ni tutumare. Kumbe juu ni kilindini yako. Yesu huko ni tutu. Bali Yesu alisema kilindini. Upogorege mare. Ni tofauti ya mwenzie. Let me give you a good example. Hata niupate mfano. There are some of us in this church. Wengine wetu kanisani. Earning over 1 million. Ni zaidi ya wanapata mshahara wa milioni. If there is none, I am praying to be so. Na naomba Mungu ndio mmoja wao. Kanisa wachilane amen. Bwana asifiwe. There are some of them earning hundreds. Wengine wanapata mshahara zaidi ya. There are some of them. Baadhi yao. Earning just thousands. Wengine elfu moja tu. No. Lakini when Jesus talk yes anaponena tonyishinia anakuambia now move to the deep sasa enda kilindini launch out the deep sasa enda kilindini because you can see kwa sababu unazaona how the figure is running in the church the person atrika mkanisani you have to go with the deep of the pastor sasa utaenda kilindini kana mchungaji you have to go with the deep of a thousand shillings enda kilindini wewe ma elf let Jesus know lakini yes anajua ni mari Pogore ya konta fauti. Hallelujah. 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 Maneki mamono jomoko yudo. Yini nasuizia watu kupata vitu vya Mungu. Because some people want to operate like others. Kwa sababu watu wataka kutenda vitu kama wengine. Some at my thousands. Wakati mtu anapata mshahara wa maelfu. Only 10,000. Elfu kumi pekee. Ile lokale society ni mali. Bwana Mungu anamuinua juu. Tonga at my 100,000. Mtu anapata mshahara wa 1,000. Ndio doka mali tu. Ndio baki mali hapo. Because he used my deep. Because I'm going to kill him in the air. Hallelujah. Hallelujah. Your deep is not another person's deep. Tell somebody like that. Kilindini yako sio kilindini ya mwingine. Wachine gidochi. Mwambie kwa ujasiri. Nisini tutu mari upogori tutu mara.
Kilindini yako ntafauti na yangu. Nisini tutini no nyasaye mumi. Kilindini yako Mungu amekupa. Opaki Yesu Roho. Bwana sifiwe. Gimamora ni jahoda tinde winjo dholuo mara. Mara emo winjo mari oko winji. Kinanu furahisha mkao usikia nasikia kijaluo kile changu na nasikia. Koro katakaya alo githoluo tukikiwache ni ya. Oya alo githoluo toja ode tonyomo mtaita. Sasa usiju ukasema na ubiri kijaluo na mkao mtaita hata sikia kijaluo. Fanana Yesu jana reth kama. Unye Yesu mkono. Your deep is different with my deep. Kilindini yako ntafauti na yangu. That's the reason why kane Yesu. Ndiyo sabu wakati Yesu. Oneno chili elomoro. Aliona mjane mungine. Kaokelo just some coins. Ikiwa meleta penny fulani. He stopped the program. Alipata kusimamisha ratiba. What you need everything to stop. Akasema kila kitu isimame. Asene nukaji goloka. Nimeona watu wakitua hapa. Asene nukaji goloka. Nimeona watu wakileta matoleo. Tumioni. Walakini huyu mama. Ene musigulu chunye. Yende ametua ya mwake. Because of said you deep mare. Kwa sababu amejua kilindi. Sometimes you might think you are in deep things. When you are in deep, chuni nyaka ridini. Ukiwa kilindini lazima wako utajua. Dala wako boro gena manyalo wuto. Mwana wangu sio bado yule ambaye anaza tembea. Anyalo wuto kaboa. Naza tembea. To assert the man chuni na mdichel kende. Nimeshaenda kilindini mara moja. Because my father never wanted me to relate myself with such things. Maana babangu hautaka nijihusishe na vitu kama hivyo. Niyot sama uoke dhonam. Nikitoka ufuo bahari. Samikie uye wa uoke dhonam. Wakati bahari inaingia kwa bahari. Tokana chupu chunyu nam. Nilipofika kilindini. Nagombu uokoko. Nilitamani kurudi nje. Asa asa ngano ni wadok sadi. Na mbembeleza anaye vua mashua tunarudi sangapi. Because yegi loro rema miwe mane koro todi luar. Hii chombo kina yumba yumba utadhani kitatuangusha ndani. Tuwami ya lukode. Na tuko tu ndani. Hallelujah. Hallelujah. Kuro kiluor tipe ipo maka gini odhikodi. Sasa ukiogopa utaflike mkiti mende na. Kaini kibla high blood pressure ipo maka kitoe chunyi. Ukiwa na mileo kimpia uka kasi ya utapa ulu. Ya mumu wenyi onge. Akuna mayata kusaidia pani. So what I'm trying to say. Sasa na jarumu kusema. Even as you begin the year. Ata tunapoanza mwaka. Understand that your deep is different from my deep. Fahamu ya kwamba kilindini yako ntafauti na yangu. Toka ngato uchope deep. Na mtu akifika kilindini. Chunye nyaka yengini. Lazima moyo wake utingishike. Chope deep is not that easy thing. Kufika kulindini sio jambo rahisi. Asiye nyukuu yukumi Ibrahim. Nimesikia watu wengi kuhusu Abrahamu. Ibrahim not him which are real matek. Abrahamu alifanya mambo mawili magumu. Tomane mami unulunge inuku with the moloyo gendini duto. Ndio sababu akabarikiwa kuliko mataifa wote. The first thing mane Ibrahim otimo. Jambo la kwanza Abrahamu akafanya. Ni mondo wea nyulane ondie pinyi mokia. Ile awache ukoo wake aende incha asipojua. You launch out. Hiyo unatoka. You leave your own people. Unaacha watu wako. Mose nyuli, jomano nyuli godo. Wani uliozaliwa nao. Jomidongo godo. Wani umekuzwa nao. Wegimo nidhika machielo. Waache wende pengine. It takes somebody ma understand gimaen. Inachukua mtu, I know ni edu nani. Maelewa tuundi nyasai. Anaifahamu sauti ya Mungu. Mundo tim gimachalo kama. Ili atende jambo kama hilo. Do Abraham no walk monodhi into the deep. Na Abraham alitoka aende kilindini. Kama ni nyasai nyise. Mali Mungu wali mwashiria. Watch marario mane Ibrahim otimo. Jambo la pili Abraham akafanya. Nyasae onyesheni ya. Mungu akawaambia kwamba. Nika uudi ya chile kende. Chakua mwanao mmoja pekee. Mondi timu na gono misango. Ili unutolee kama dhabihu. Mana wachi maka watu winjo. Ni jambo mtajisikia. Jalo moro nilitire mumaka. Kuna mtu kwa Biblia hapa. Miluga chali Japheth somebody like that. Ainaudua Japheth mtu kama huyo. Mano timu misango ni nyasae. Alefanya dhabihu kwa Mungu. Makose timu misango. Baada ya kutoa dhabihu. Wachi ni nyasae ni ya. Akambia Mungu. Ole Mungu. If you give me the victory, ukinipa ushindi, I will. Nita. Take the first thing maromo goda. Kile kitu ya kwanza nitakutana nacho. Akele mbele ni. Ilete mbele yako. Samalo aelwe. Wakati nitoka vitani. Yasai no mieki malodi waro. Mungu anempa kila nitaka. Kuoka oromo kijatine. Akakutana na binti wake. Yale achele kende. Binti wake mmoja. Koko chako yako nayo. Akaanza kulia ole. Ya nyatina itie. Ole mwanangu umenimaliza. Tomoko lote mosingro. Wakukana nafanya hadi. Mwenye sanya sairi. Ambia Mungu ya kwamba. Ninyasai. Mungu. I
Ninajiahidi mbele yako. Nitatoa na kimoja. Hii pesa ukinipa. Kile nakutana ya kwanza. Mshahara wa kwanza. Italeta mbele yako. Wakati mshahara umekuja. Mshahara unaanza kunena naye. Namwambia kwamba brother. Ndogo. Unajifanyaje? Kwani kanisa lina kendi. Ndio kanisa una peke yako. Unajua kuna kara ya shule. Nini nakufanya? Unajua unalipa kodi. Wewe lenga tu hiyo. Jimageja lenga. Watu wengi wanalenga. Lenga. Lenga tu. Ochako for the watch. Anaomba kufungua neno. Utaketi. Manake nini? Into the deep. Kwenda kilindini. Utaketi. Amekata kwenda. Kanisa baki ya. Kanisa Bwana asifiwe. Baki ya Yesu. Bwana asifiwe. Ibrahim no poor record. Ibrahim alikuwa tofauti nao. Ka Yesu nyise. Yeso kamwambia. Yeso nyise. Yeso kamwambia. Nia Ibrahim. Ibrahimu. Ngerka unyatini. Chukua mwanao. Achiale kende. Mwanao akipekee. Kele mbele na. Leta mbele yangu. Ibrahim awata. Ibrahim mwana wa Tera. Neoko mino wach. Hakupinga neno. Neoko wacho gisara. Hakusema na Sara. Ikechikanya sai uwekori. Mungu akenena nawe. Uwekori kende. Ananena nawe peke yako. Uwekori kende. Ananena nawe peke yako. Ibe mingyeyo. Yata wei. Samalika saati mshingu. Wakati Mungu alitoa na Ibrahim. Na Ibrahimu. Na nikende. Alikuwa peke yake. Uluongo Sara. Akaita Sara. Sara toa nyero. Sara kacheka. Kuhini lagi golo. Wewe umekataa kutoa. Jao dino kwarumi. Sababu mwekoka nikumbusha. Kwarie. Hebu kumbuka. Pesa ni kigolo te. Hii pesa ukitoa yote. Yo kadwa neno wichikutu. Wala neno ikamoka. Kaki neone ya imu niliona mwaka uliopita. Jomoko juu uoga kamana. Wengine wanasungumusa hivyo. Jomoko juu uoga kamana. Wengine wanasungumusa hivyo. Jomana wako neno nyasaye ni moda onjonegi. Wale wako na Mungu akingilia. Because you can be a husband. Kwa sababu unaweza kuwa mume. To your wife don't know about the deep. Lakini mke wako hajui kilindini. So the only thing she can do is to discourage you. Jamba bena safanya ya kwamba ni kushusha moyo. Ini timo responsibility marika kadichuo. We umebeba jukumu kama mume. Ni wacho ni wawa team. Nasema ya kumbo wacha nifanye. Nise ni mama ne wa singore 100,000. Ya kumbo mama tulitoa na duri ilingi 100,000. Kiche no kodo onjo ne kaka nodo onjo ni. Kwa sababu wa hiku ingia kuwa kejisi lingia kwako. Onyisi ni uo nangane. Anakuambe baba fulani. Be we better adira. Jaya kile yako ni mzuri. We better. Kile yako ni mzuri kweli. Idwa moro pastor. Unataka kumpendeza mchungaji? Dangi gol pesa note. Utatoa hiyo pesa yote. To ine maana nyisi ni mamu atuo. Na wewe ndio nilikwambia kwa mamangu ni mgonjwa. Hallelujah. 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 Hallelujah church. Hallelujah. Do we bear? Je, akili yako ni mzuri? Kurorimbe ni kechiere. Kwa sababu nampenda. To pastor the man ola munuka ka wanola munwa genya taita. Na mchungaji alikwambia jinsi sisi tuliombea wana binti wa taita. Bishop Norio amo wachomwa. Mama wacho ni kumithi ya brodhi. Askofu alitunganisha nikasema ya kumba pali unaenda nitaenda. Imbe kose timoreka mano. We pia baada ya haya. Imi dogi nyono pesa. We pia umekanyaga pesa. Niwe achulu school fee mondi. Wacha nilipe karo kwanza. Kato kase chulo. Baada ya kulipa. Kase chulo. Baada ya kulipa. Kuka brutie kukiwachinya saino. Badae nitamalisa kasi ya Mungu. Tingeni jachien bejamiri ambu. Setani pia nimudanganyifu. Fiki setieko. Baada ya kulisa karo. Kuka mama utuoda la diri kaka no wachuche. Niyo mama ni mgonjwa nyumbani jinsi alivyo sema. Chake kao pesa ni tere tuo. Umechukua pesa umepeleka ugonjwa. Jachini jakunyiga bugo. Setani huwa anachimba simu. Kisho tieko mano. Baada ya kumaliza. Wachumo robo chakupone. Una jambo ingine imetokesia. Hey! Yes. Mawachulea. Iko nasema. Maknauru. Ibu nisikie. Matindo tindogi. Yale viduru vidogo vidogo. Kibwe matindo tindogi. Yale viduru vidogo vidogo. Maketo chambu wa mosechia. Kwa inaribu mimea. Nitire kibwe majaki ya tagacha. Kuna hile dine na neme mimea. Kanisa wachuni ya. Kanisa nasema. Kao kinyalu winjo duwani Yesu. Kama usikie sauti ya Yesu. Petru no yi winjo duwani Yesu. Petru kakubali kusikia sauti. Kata no mino wach. Aku mpinga neno. Tonoduo wachuni ya. Akaruri ya kasema. Kata kama. Mano. Hata hilo. Hallelujah. Hallelujah. Kinyalo wacho niya. Eka sema. Jao lalita herondi. Hui muka wangu na mpenda. Parobongano mabere ndi. Hata meleta kauli mzuri. Tukata kama. Kini hata hilo. Kaparo kumali Yesu gula. Nikikumbuka pali Yesu likuwa. Kaparo kumali Yesu timona. Nikikumbuka Yesu lilitele. Kaparo kakali Yesu parodala. Nikikumbuka Yesu lilikumbuka. Hallelujah. Hallelujah.
there is power in listening to the word of God. Kuna nguvu kusikia neno la Mungu. Tuinjo. Na unasikia. The first voice is the word. Sauti ya kwanza ni neno. Voice manonyi sini pledge cha. Sauti iliyokuambia kwamba toa nabii. Mano was the word. Hiyo ilikuwa neno. Mabiro later go. Hii inakuja baadaye. Magomag mamoko. Haya ni zingine. Hallelujah. Nikata kamano. Hata hivyo, japunyika ile miwacho. Ukisema mwalimu, kaime miwacho. Kama wewe ndio umesema. Ibrahimu wacho ni ya. Mama kasema. Leo kwa wacho kidogo kondiki. Hakusema na kinywa chake alijaandikwa. Ka Yesu jasa usinyise. Hali ya Mungu kuambia. Nikauiter. Chukua mwanao upeleke huko dhia. Ametoka anaenda. Utero huyo imono yangu. Anapeleka mwanawe chinjwa. Uko paro kumane huyo. Hajakumbuka pale kijana alitoka. Uparo Yesu manuke huyo. Amekumbuka Yesu aliyeleta kijana. Hallelujah. Nalo paro Yesu manuke huyo. Unaweza kumbuka Yesu aliyeleta mwana. Nalo paro. Unaweza kumbuka. Kanya tina uto. Wakati mwanangu alikuwa mama. Atalilio kubwa tina ginyata ita. Ya kwamba binti wataita. Achako yuwa kumate. Ikaansa kulia. Toduolo morodu ya wanyisa. Sauti ingine kaniambia. Ninyasae manomino. Mungu aliye kupa. Ema bro chako mikendo. Ya takupa tena. Awacho niya. Nasema ya kwamba. Hallelujah. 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 Samoronga tenyalo paro. Kati muda neza kumbuka. Uwano mari nyasae. Nema ya Mungu. Manyasae lotimone. Mungu aliye mtendea. Kajiyo chako uwe. Wakati watu neza kunena. Yomoko wacho niya. Ingine wanasema. Leo kabikendo. Sita lata. Nyasao meyadako. Mungu kanalepa mke. Nyasae no. Uyo Mungu. Emano kete nyatie. Yali lata mtoto mdubani wako. Nyasae no kawo. Mungu akishukua. Chunya lelit. Hata mwangu ilikuwa na utumu. Nyasae nyasae niya. Nika muambia Mungu. Mea mea ngetu wachi. Ulipa wacha nilaona ya mapezi ya. Nyasae jati mga ono. Mungu anatenda miujisa. Nisa fuwana na Yesu kama. Heperusia Yesu. Understanding the will of God. Kuisikia mapenzi ya Bwana. Watching out. Kutoka inye. Kiyo kama jachino tamore. Ukitoka pali sitana mikatali. Kiyo kawo kagetuano. Unatoka kwa nguvu. Unyishele ya. Unamuambia. Kata kama. Hata hivo. Abiro diadia. Nitaenda. Tuwacho wacho marario. Nasema jambu ya pili. Ati uwa wadu. Katika neno lako. At your word. Kwa neno lako. Tell your neighbor at your word. Mwambie jirani yako kwa neno lako. Some people are not talking here nyisi jabathini. At your word. Mwambie jirani yako kwa neno lako. Kaine miwacho. Kama wewe ndio umesema. Hiyo. Unasikia? Petro wacho chario manomi ngima na lokore. Petro akasema mawili liyofanya maisha yake likabadilika. The first thing manowacho ni ya. Jambo ya kwanza aliyosema. Kata kamano. Hata hivyo. Kata kamano no kende. Iyo hata hivyo peke yake. Deleted all the things manose complain guchien kacha. Ilivuta vitu vyote aliyolalamika pale nyuma. Kata kamano mamaria wacho. Hata hivyo Maria alisema. Nomio Lazaro chier. Ilifanya Lazaro kafufuka. Nikich. Nevertheless. Sababu pasipo hiyo. It is a turning point. Katika sehemu ya kubadilisha. Mangato no sekier. Mbaya muta niteleza. But korodo kiri nyasai. Lakini anarudi kwa Mungu. Newe uchunjo suweo kodi. Hata mioyo ilisungumusa nawe. Pesa beno suweo kodi. Pesa ikanena nawe. School fibo suweo kodi. Karo ikanena nawe. But at your word. Lakini kwa neno lako. Bro mio wiche loko rembeleka. Tafanya mambo libadilika hapa mbele. Gimomeo samoro kinyalo yudo. Sasingine uwezi pata. Because purishiko e complain. Kwa sababu bado umedumu katika malalamiko. Isiko mananea. Umedumu katika. Niae taxo chor. Ya kuomba imesongeswa. Samoro kata tiji okichulga tax. Ata kasi yaka haulipi usuru. Wange ujokuma wachu wachu tax mangenjo moko kuchulga tax. Wanao sema wamba ya usuru hawalipi usuru. Taxo nyaloma na romo gode mogo. Ata usuru unakutana kwenye unga. Kiwinyo kongero kata tax uchur. Ukisikia jinsi ya nanena jinsi usuru imeongezeko. Jachino donje iye. Zetani mingena ni yake. Eme mungeo kakuchure tosamono kipenye ni calculate maege maege kaka tax na ichule.
Ukiulisa yeye kwamba piga hesabu jinsi usuri na ulipo. Toko understand katakaka tax operate in the nation. Hawezi elewa jinsi usuri inafanya kazi katika nchi yetu. Piga chini kitu tax edoge. Setani ameweka usuri kwenye chake. Eta pledge nayo kuchuru ni kitu tax uchuru. Yeye akutoa nadiri kwa sababu usuri imeongezwa. Chalugi ma tax uchuru kisa pledge. Ngoma timi brother. Ni kama usuri iliongezwa baada ya kutoa nadiri yako. En tax ne uchuru. Usuri yake imeongezwa. Mare uchuru moloyo jite. Yeye imeongezwa zaidi ya watu wote. But litiria turning point. Lakini kuna pale pa kugeukia. Never the less. Kama zaweni. At your word. Kwa neno lako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Fuana na Yesu ya Nazareth. Peperusa Yesu wa Nazareth. Nikata kama. Hata hivyo. Japuni kaine mewacho. Ukisema mwalimu. Tuwabirothi. Tutaenda. Okodeo. Haijalishi. Ni wasuhu tumaromana. Tumetembea kiasi gani. Okodeo. Haijalishi. Michunja nimose uwayo. Miongapi menana. Okodeo. Haijalishi. Michia nimose complain. Watu wangapi wamelalamika. Okodeo. Haijalishi. Gikma ekono mewacho. Yale usiri na saa. At your word. Kwa neno lako. I will go. Nitaenda. At your word. Kwa neno lako. I will go. Nitaenda. I will try again. Nitajaribu tena. When you can listen to the voice. Kama unasikia sauti. Then you obey the voice. Na utii sauti. You obey the voice. Umetii sauti. Then you will get to the deep. Basi utaingia kilindini. Which are you kende? Mambo mawili peke yake. Kuna Petro mwana wa Yohana. Petro mwana wa Yohana. Oachonia. Anasema ya kwamba. Yes, I have experience. Niko na ujuzi. And give experience. Niko na ujuzi. And amani. Katika ibarini. Leo nimekuongocha. Hata pale ya kwanza. No wugi Yesu. Aliongea na Yesu. Makapenta. Ambaye ni mseremala. Neno wugi Yesu. Anena na Yesu. Kaka jalipo. Kama mvuvi. Bado naeleka kaka jalipo. Bado anamwona kama mvuvi. Imaloko pachi Yesu. Kitu naibadilisha Petero. Imaloko pachi Elma. Naibadilisha kile yake. Nike chi Yesu. Kwa sababu Yesu. Samano kwayo yeja. Alipoomba chombo. Leo wachu weche moko mabaya. Alisema mambo mazuri. No wachu weche moko. Alisema mambo. Nike chinoko maji. Yenono sababu akutafuta chombo bure fanya mambo yale Yesu alitafuta ile ubiri acha wachi mabaya ile nena bali njema wachi makelongi ma neno leo leta uzima kiliche mano wani ile nena alisema wachi lenyalo loko yake uni ile nena nabalisa mwenye chombo kwa patweko loko waso la petele kabalika usiwi nyukaka Yesu wewe bali kusikia jinsi Yesu na nena kwa loko nyingi Yesu anabadilisha jina ya Yesu kwa loko Yesu ni anaita Yesu akwa Master. Ya kwamba mkuu. Master means a teacher. Mkuu inamaanisha mwalimu. Kwa loko nyingi Yesu. Anabadilisha jina la Yesu. Kwa loko nyingi Yesu ni ya. Anaita jina la Yesu. Lord. Oh, Bwana mkuu. Hallelujah. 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 Bwana na Yesu ya Nazareth kama. Mwana Yesu wa Nazareth. Wacha ni kwa loko pache. Hii nana anabadilisha waso lake. Wacha ni kata kama. Nasema hata hivyo. Abiro vya vya. Itaenda tu. Kata kama. Hata hivyo at your word kwa neno lako birodia lia nitaenda kwa neno Yesu naona Yesu kwa konele sasa oni kaka kapenta kama mseremala kwa konele anamuona kaka rabi kama rabi kaka Yesu Lord Yesu mfalme kaka watch kama neno konele kimopogore naona kile tabauti wacho bila anasema at your word kwa neno lako chako digi Yesu ameenda kwa Yesu birodia lia naenda tu koroko dekende haendi peke yake kwa ngocha ya kwanza nodekende leta peke yake tosama wewe wakati na neno koroteke watch anaenda na neno hallelujah hallelujah adwala nyishi watch more nataka nikuambie jambo hapo kwa lamu nyasai kabla tuombe Mungu Petro nokoloko yie Petro akubadilisha chombo net benoko ngio manyiena nyabu akununua mpya the deep benoko pogori hata kilindini yake kwa tofauti tutu marnam noko pogori kilindini ya baharini haiko kwa tofauti but Petro added a new thing lakini Petro akasikia kitu mpya the same education mine gono elimu tu ambayo uko nayo the same appearance mine gono ile sura ambayo uko nayo in this same nation katika hii nchi moja tu in this same place katika mahali hapa nyasaika duagwedhi Mungu kama nataka kubariki
unlocked that situation. Anabadilisha hali hiyo. Na mane ongerecha. Barini ambayo ilikosa samaki. The same deep. Pale pale kilindini. The same net. Pale pale lecho nyavu. The same boat. Ile chombo tu. When Petro accepted to go with Jesus. Wakati Petro alikubali kwenda na Yesu. When Petro accepted to walk by the word. Wakati Petro alikubali tembea kwa neno. Kimora mora no lokore. Kila kitu libadilika. Kadi chope chini nam. Walipofika kilindini. Mamari ya sawa wachunia. Niko ya Mungu inasema. Negi makurech. Walisika samaki. Makuru iyo chako dhipin. Hadi chombe ikaanza kusama. Makuru letu dwe chako yech. Nyabu inararuka. Gichako gukoko. Wakaanza kupaza sauti kwa wenzao. Yurumano konywa. Kujeni mtusaidie. Jogo benobi. Wale pia walienda. Ipogo negirech. Wakawagawia samaki. All these very boats. Ya yote masua. Duto medwa nimo. Zote zilikuwa nataka kuzama. Nike chunguono mali nyasaye. Sababu ya neema ya Mungu. Kao donje dala. Ikiingia kwa boma. Hawacho nia. Nasema ya kuamba. Uono mali nyasaye. Neema ya Mungu. Kao donje dala ni. Ikiingia kwako. Kwenye akulete kibaba huu. Hadi mandugu zako. Hero nene. Watamuona. Malaka hato yie. Kama mutame kubali. Mandodonju kama tutu. Haingia kilindini. Sama Yesu bilo. Wakati Yesu wamekuja. Ma Yesu yie. Yesu wamekubali. Mandodi kodi. Haya kubali enda nawe. Kajoku male okuduwaru. Hadi wale waku kutaka. Hero nene Yesu. Watamuona Yesu. Hawacho nilea. Nasema ya kuamba. Sama Yesu bilo. Wakati Yesu wamekuja. Ye bode de kore. Kubali wenda nae. Weche bera loko. Mambo litabadilika. Hallelujah. Hallelujah. Things will change. Mambo yatabadilika. Things will change. Mambo yatabadilika. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. When the Lord is throne. Things already better. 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 Things Gik moko beyo du. Beyo, beyo. Weche beyo, beyo. Weche beyo, beyo. Weche beyo, beyo. Weche beyo, beyo. Kanyarombo bet. Adwa wacho nini ya? Nataka ni kuambia ya kwamba. Iga mokalo. Mwaka uliopita. Ni neno uweche matek. Uliomba mambo magumu. Kendoka ne Yesu chopo. Wakati Yesu ilipopika. Negelo wako nets. Walikuwa wanaosa nyavu. They were washing their nets. Walikuwa wanaosa nyavu yao. To Yesu nyisoge nduo guruka. Yesu anamwambia ya kwamba rudini hapa. Winjo. Unasikia? Samoro ni selu wako net. Wakati pengine umeosa nyavu. Nikechini imanyo toki yudo. Sababu litafuta ukupata. Imanyo tiktoki yudo. Umetafuta kase ukupata. Imanyo pesa oki yudo. Umetafuta pesa ukupata. Nyatini ni duwe gogobe de pin. Uliruda mwanao ameketi chini. Okunyal the school. Wesi enda shuleni. Imanyo kue oki yudo. Umetafuta mane ujapata. Ma inkoro ni dong ni adwada kigie situation ni. Umebaki ya kwamba nataka niishi na hali hii. Mkika mangato nyalungi yogi chandruok. Kuna pali mtu anaweza soya na shida. You can get use of a problem. Unaweza soya na shida. Miwachini anukura duwadaka na kagema. Usheme ya kwamba mimi nitaishi na hii. Anakako kako goya ni kaka duwadaka kukode. Mimi hivi nipo nitaishi na hii. Mimi comfort yourself. Paka ujitoshekea pali. Iwachoni ya. Nasema ya kwamba. Niwinyo. Nasikia. Kata mama wanogo otu nodaka monyo loa.
Ata mama yangu alipigwa lakini aliishi akatusaa. Iyo japiny moko be wuoyo kodi isi ni winja tieno. Umepata washio koka pia wanazungumza na wewe. Kata mara chagoya masamoro dwa beta kata gibeti. Ata ule wangu ananipiga pengine nikate na kipanga. Tangema kakapondo tukaduo tayodo kawangelera. Jua jinsi najificha nikirudi napata kama macho iko sawa. So you are comforting yourself in a problem. Unasoea wewe mwenyewe katika shida. Nyasaye biro sama kuruweketeka. Mungu anakuja wakati mambo ni magumu. Nitie joma nose comfort themselves. Kuna wengine walishoea wenyewe. Kata ewe chimage tije. Katika hali ya kazi. Usomo tu somo ni. Amesoma tu. Tongeo dala gi masamoru wungi uwe konine no dala waka unge ngatumuse tiyo fees. Ameangalia kwa unyumbani babake akanga nena nawe kamombea kwamba hapa kuita kuna wune mefanya kazi. Kuru manyama nyagi moro timu. Tafuta tu kitu fanya. Oh, kanya rombo biro. Mwanakondoa akikuja. Hawachuni ya. Asema ya kwamba. Kishamanya rombo biro. Kati mwanakondoa amekuja. Things will turn around. Vitu litabadilika. Katabeni no sebedo kaka lifestyle mari. Hata kama imekuwa kama maisha ya. Now we are going to the deep. Sasa tunaenda kilini. We are launching out. Tunatoka inye. This year is our year. Huu mwaka ni mwaka yetu. Hawachuni ya kibira. Asema hivi kibira. Maeni kuwa hii ni mwaka yetu mana saa yetu imemadoa wewe Mungu atatenda makuu kama pokuno nene ya timu chope university yana jaona mtoto amefika chuo Yesu da lazara jina la Yesu na Nazareti neno ataonekana haleluya haleluya neno ataonekana adwani watch mate nataka useme kwenye sauti kanyakla bira neno re Hallelujah. Amen. Kama nengato pukuti ufisi. Hali mutaje panya kazi ufisi. Nyatini biruti. Mtoto waka tapanya. Kena nero gimane utimo. Niliona kile ulipanya. Samuela. Samuela. Mawachuli ya nyasae. Kasema ole Mungu. Dala waka randiga kati. Hapa kuitu randiga. Donge ota ila ninyalo beti. Nyumba kama inaesa kuwa. Naka ufetuno. Nilichukwe ya imani. Dongna texti. Nilikujutumi ujumbe. Ma complain. Nikalalamika. Nio kiluaka. Auku nikaribisha. Sama na complain. Wakati nilikuwa na lalamika. Naka uye moro. Nilikuwa na chukwe imani. Hawacho nidala wakarandiga kati. Nasema hapa kwa randiga. Gigo nyakabedi. Nasema iwe. Ayuinyo. Unasikia. Nitire ute moko. Unai manyumba singine. Makagari chopi. Ambayo kama gari mepika. Kwa ni gari moteri maiti. Ni gari mbayo mebeba maiti. Akelo Yesu. Nimelata Yesu. Kanyalo chiu gari. Ambayo naleta gari. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Yesu. Kanyalo mediki gari dala. Ambayo naesa ingina gari yumbani. Chakadigo. Ebu wansa kwene nayo. Chieng moro shtu wageto karumana uba. Siku moja ustuwa lakini ni uba. Chula chula uba. Unalipa tu uba. Chakre town kachagiwe ni yago Nairobi. Kwanza hapa town ni kama umetoka nayo Nairobi. Mimi sija uba niko wachopo. Ukiwaambia mtu wa uba tukifika. Kikilora mapio. Usinishukise kwa haraka. Watie kidaki kama kapar. Tumalize kama dakika 10. Tokata kase. Kataka selor. Na hata baada ya kushuka. Kikiuogo mapio. Usitoke kwa haraka. Chunge gimoro dakika prayablo chuli. Ebu simama dakika 20 takulipa. Tosamidu wa uok. Wakati nataka kutoka. Bipenya ni jatelo. Okie na dhe anejo dala kukaduogi. Kuja niulisa ya kwamba mkuu ebu ni urusu niende nione watu nyumbani do niruli. Itieju chine migolo getuon. Kunae mapepe natolewa kwa nguvu. Ini ngia ngia gia piko makidoku dala tupodido nyakanguare marandiga. We unaenda kila siku na apiko. Na neno kikisumu nguare marandiga kama penjo ni kare gigipodi nitiega. Niliona ile bodaboda ya baiskeli nikauliza ya kwamba kumbe hizi baiskeli bado ziko. Eh atamora nyingi Yesu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Atamora nyingi Yesu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Nikechatingo jalo moro. Sababu nimebeba mtu mwingine. Samoro podonge waleda. Pengine baada iko kwa kibeti. Jalo matingoka. Na yule nimebeba hapa. Ene uone fedha kidhabu. Mwenye fedha na dhabu. Kitingo Yesu titingo pinyigema. Kibeba Yesu mebeba ulimwengu kote. Kibira wachulia. Kibira nasema. Kitingo Yesu kibeba Yesu titingo lulu mapali umebeba ile siri imefichwa kwanyalu bedo gi Yesu tuachanore tuwezi kuwa na Yesu na tunateseka anadagi juchiende ma magutuoche madak koda tu Yesu bodak koda nimekataa mapepo ya marabi naishi nami na Yesu pia naishi nami chieng mora lamu ni mio moro mai mayo mantire gi alsas makodhi okotogoloremo siku moja nikaambia mama mwingine pale mayumaya aliyekuwa na alsa kienda
aja na toa damu kagikon Monday to gimoro ludo iya nangina kia tuwechi nikich puka bedo hospital nyaka nenyola lipo fika Jumatatu kuna kiti katsumbua tumbo mimi sija yonjeka tangu nishalewe anya thina mumi onangeo gikumoko matine hospital mimi mtoto wangu nilifanya nikajua bidu zingine kwenye hospitali tokadhi ye chemist nilipo enda kwenye chemist aniyatma nangeo mabere ni Panadol gasprin moro machonicha dawa nilijua vizuri ni Panadol na aspirin moko midendo ginyinge mabeo magudua techegi anakia hazingina bai na hito na majina mazuri sijui daktari ndiko na yedhe moko kanyo ni malo alsas ndiko na yedhe madhima 750 daktari ya kaniandike madawa mbae na garimu silingi 750 tanyiso niwe ya duogo kamwabe ya kumbe wacha naruri tokadhi ya hot nilipoenda kwa nyumba tagocho ngapinyo nikapiga magoti chini tapenyo Yesu wechareo nikaulisa Yesu mambo mawili ni Yesu ruoth Yesu mpalme ine malami kina lamu nejotuo wende na kuomba na umbe wagonjwa alsas duadak kanyi alsa nataku isi wapi tuhito in kanyi na we uko wapi tondiki ya muma imiandiko kwa bilia you never share your glory with anyone. Aushiriki utukufu wako na mwingine. Awachomea. Nasema ya kwamba nitiere Yesu mangato nyalo wote godo. Tunaye Yesu mtu yule tembea naye. Sama wachaku igane. Napaanza mwaka. Hinyalo ruako gia machielo. Unaweza vika gia nyingine. Nevertheless is a turning point. Ni umefika pale pa kugeukia. Mangato is turning from the opposite to the right thing. Na mtu anabadilika kutoka nyuma hadi katika mwelekeo. Achomea the less. Acha hivyo. Asa wewe Nimeongea mbaya. Nevertheless. Hata hilo. Asebebe kuka gold tight. Nimekuwa pasipu kutuwa fungu la kuwe. Nevertheless. Hata hilo. Asebebe marache mbele ruot. Nimekuwa mbaya mbele ya buwana. Tukata kama. Lakini hata hilo. At your word. Kwa neno laku. The word. Neno. Call Jesus. Mbaya naito Yesu. Kuma wachulia. Niko inasema. Kari chakru. Hapo mwanzo. Wachi meditie. Nikuwa na neno. Wachachia. Hello. Neno hiyo moja kuwa na Mungu wacha chielo hilo neno moja kuwa Mungu atumiki Yesu utakiwa na Yesu weche nyaka loko mambo la sime balilike kuwa neno lako I will drive my car nitaende ya kari yangu kuwa neno lako I will have a permanent house nitakuwa na nyumba ya kudumu kuwa neno lako hallelujah at your word Kwa neno lako at your word Kwa neno lako at your koka wachonia Na malisa nikisema Katose vedo matek hata kama imekuwa ngumu Nisijabathini katose vedo matek Mwambie jirani yako hata kama imekuwa ngumu Jomoko ngene ya organize Wengine wako na mpangilio Makataja pa pastor nyiso kuni wachne jabathi hata kama mchungaji anamwambia kwa mwambie jirani yako ingeni nite jomoko mauoro nyake kanisa kata wachne jabathi giuoro wengine ni wachoyo hadi kwa kanisa hata kumwambia jirani yake ni mchoyo si mjabathi ni aiuoro yani no uri chimu manyaka kanisa nyiso jabathi mami yame anono ni nyiso jabathi tami wacho mwambie tu jirani yako unashindwa kusema nyiso jabathi ni lok pachi mwambie jirani yako badilisha akili yako nikichikake dhino keka kwa the 2024 is a leap year mwaka 2024 ni mwaka tofauti my is a leap year ma February rumoge 29 ambayo February inaisha na tarehe 29. Ndio timu ya timu kaka yigina de kumokala ngoma timi. Bado umekuwa kama mwaka ile mwaka tatu iliyopita. Donge de loke pachi. Unaweza badilisha akili yako. Iniga kaiga kutie kichi ngoma timi. Okiloke pachi iga ma 2024. Kila mwaka umalishi matoleo yako. Hebu badilisha akili yako mwaka huu. Gimaber ni ana uwezo ni kechato poka somo record ma secretary nyi sinaja batini ya lok pachi. Mwambie jirani yako badilisha akili yako. Ino kitie kiwiga kaiga nyisya batini lokpacha alpoka neno gigo koro anakianga miwoyo gadiera haleluya amen haleluya amen forada yesu jana darat haleluya adwa ni nyasaye ma osetimo nani nataka huyu mungu amenitendea iwinjo nasikia samoro ma osetimo na ino kineka gimoro nikech kamoro kanye mani chake Pengine yale menitendia huoni kama kidu kwa sababu pengine ulianzia hapo. Toano setimna. Mimi tayari nimetendewa. Kana dhili muru tunamio nyasaye tagetanyi sulu nyasaye ni ya.
Nilipo enda limuru nilimwambia Mungu ya kwamba sasa igani kapukurumo tadwa ni mondo wachop jipra beach. Nilimwambia Mungu ya kwamba mwaka huu kabla iishe nataka tufike watu 50. Igano rumo kan kijipra uchi ya gabiro from 12 people. Mwaka iishe kama tuko na watu 66 kutoka watu 12. Bishop na nige record kai no adwa yalo kacha, you know it brother. Amen. Sometimes you could get less than 12 people in the church. Wakati mwingine ungepata watu saidi chini ya 12. This year kende na kao kanisa kaka target mara. Mwaka huu nilichukua kanisa kama lengo yangu. Nikachangeyo malaria nikanyinya sauti ngumalo to yuaji machigni kode. Sababu najua ya kwamba jina la Mungu linapoinuliwa juu anavuta watu karibu naye. Na Yesu nyasaye ni adwaro prabich kende. Nilimwambia Mungu ya kwamba nataka 50 peke yake. Kaona anigiji prauche la gabirio. Leo niko na watu 67. To wachi machelo mana wacho. Jambo lingine nilisema. Nyasaye adwa na chakma na gimayo mayo kadwa na yombogie adwa na yombogie and your thanksgiving. Nilimwambia Mungu ya kwamba nataka nianza na hapa mayumayo assembly nataka washinde katika funga katika end ya Thanksgiving. Na trip every church in Mayumayo assembly. Nilishinda kila kanisa katika Mayumayo assembly. Kitiraj kata pamo kipam kitiraj. Au back yes. Amen. Na trip every church in Mayumayo assembly. Nilishinda kila kanisa katika Mayumayo assembly. Target is fulfilled. Ile lengo letu tumemaliza. Opak nyingi yesuru. Amen. Opak nyingi yesuru. Amen. Mara dek na kwa nyasaye nea. Ya tatu niliomba Mungu. Nyasaye adwa ne monda golu jogi e ot marachni mondo wadhi e ot maber. Nilimwambia Mungu ya kwamba nataka nitoa watu katika hii nyumba mbaya tuende katika nyumba mzuri. Hii njo. Unasikia? Samano wagolu chiwono. Wakati tulikuwa tunatoa matoleo. Arambe bwati WhatsApp. Arambe pia tulikuwa nafanya kwa WhatsApp. Manyaka samogi kieni. Hadi sahi. Nuinyo wadaraka uone mami yonoka duwe biro kibira ka. Ilikuwa tuwame leo ndio sababu sikuwa nataka kuja hapa kibira. Mondo wadhi otmanyien maduong maber. Tuende katika nyumba mzuri kubwa. Kana tieko tuwana tieko higa kagone nyasayero kama nyasayi timona. Nilimalisha mwaka nikimwambia Mungu shukrani kwa sababu amenitendea. Igani ya keto nenya saigi kumoka ngwen kende. Mwaka huu nimewekea Mungu mambo maine peke yake. Ngwen manitire the last 2024, that four, only four. Ine peke yake. Hallelujah. Amen. Tuweanyisi ya tiku kawachonea. Wacha nikuambia nikimaliza. Your deep is not my deep. Kilindini chako sio changu. Samoro dipu kibira chachi kayo duwa nuchopi jelo fachiel. To our deep is 50 people. Pengine kilindini yenu hapa kibira mnataka mfike watu 1000 lakini kwetu tunataka tufike 50. This year I'm trusting God for 150 people. Mwaka huu natumainia watu 150. That is our deep. Hapo ndio kilindini yetu. Upaki Yesu. Amen. You know we had 100 and something percent in our Thanksgiving. Matendo wagolo mopukure. Tulitoa asilimia 100, tulitoa tofauti. Toweaminyero. Wacha ni kuchekezi. 100% no. Katika asilimia 100. Pesa tema nwagolo en pledge maranga tachiel kibiraka. Pesa yote tulio toa ni nadhiri ya mtu moja hapa kibira. It was 196. Ilikuwa silingi laki moja kitirachi pamna. What I want you to understand. Kita wana taka uyelewe. That is our deep. Ya kwamba kilindini. Katie kotodwane mondinge deep mari. Nikimaliza nataka ujue kilindini chako. Problem mimi siko kama INT'L. Shida bae imefanya umedumu pale huko. Because you are working with other people's deep. Kwa sababu unafanya kazi ni kilindini ya wengine. Your problem is not my problem. Shida yako sio shida yangu. When some people are lacking money, some people are lacking the place to place those monies. Wakati mwingine wanakosa pesa, wengine wanakosa pali pa kuweka haya fedha. When some churches are lacking space to put their people. Wakale kanisa moro something cathedral kacha magageche kenderom gijomu bedo kibira kaga. Tumepitia kanisa ingine pale katedra ambayo magari peke yake inatosha na watu ambao wameketi hapa kibira. Their problem is they don't have a place to park their cars. Shida yao ni kwamba hawana nafasi ya kuweka magari zao. But our problem is that we need a place mawanya lukiti jimaber. Na shida yetu ya kwamba tunatafuta pali pa kuweka watu pali. You must know your problem. Lazima ujue shida yako. Then you go to the deep.
Then you learn to listen to the word of God. Sama Yesu nitie. Wakati Yesu yupo. Weche duto bebe. Mambo yote ni mazuri. Awio kijalo moroka kauno. Asungusa na mtu hapa leo. Weche noko dikuri mabara. Mambo iko enda mzuri nawe. Yesu pone ngima. Yesu bado mzima. Ondikia mama. Imeandikwa kwa gano. Ena chiel nyoro. Ni moja jana. Ena chiel kauno. Moja leo. Yesu kulokre. Yesu badiliki. Yesu nyalodeko. Yesu naweza chelewa. Toko nyaleo. Wesi kosa kukuja. Kata kauno ni. Hata leo. Watch my child ino. Jambo na kusumbua. Kitu iko iri Yesu. Ukienda nayo kwa Yesu. Wiro loyo ni. Atashinda. Chungane male wichongi. Simama jimu mguni mwako. Yesu bila loyo ni. Yesu atashinda. Ongegi matek matame. Hakuna kigumi na mshinda. Kata kauno kudu uchien. Hata leo na mchana. Abiro mwana wachilia. Kuja niseme. Yesu poni gima. Yesu bado yuhai. Abiro mwana parni. Kuja ni kumushia. Yesu poni nyalo. Yesu bado anaweza. Abiro mwana wachilia. Kuja niseme. Yesu ngima. Yesu mzima. Shadraki meshaki. Shadraki na meshaki. Kachele ka bendego. Kuja na bendego. Yusuri watilia. Namambia mpalme. Miai ruwa. Ole mpalme. Waro modi nye. Kile unataka ujue. Nikasaima walamu. Mungu tunawabudu. Yalo reso wa. Hata kuokoa. Tukata koko reso wa. Hata kama jatuokoa. Okwa bibi kule lenyu seche manono. Hatuta inamia miungu. Okwa kule lenyu seche manono. Hatuta minamia miungu. Mwani uwale kijasachwa no. Nataka usungumuse na mungu. Uwale kijoba nyasaye no. Nina na ujoba mungu. Joba nyasaye mapodi ngima. Joba mungu bada mzima. Ruth manogolo wa 2023. Alitutua katika mwaka lio pika. Yesu no nyalogolo wake uono. Yesu na tutua leo. Uluogeni Yesu misango. Na Yesu Yesu dhabiu. Uluogeni yono bajabura. Yendo mfalme wogewe. Uwame nitwele gidi woko. Leo hakuna jawabu. Weni weche tek machalo nare. Hata mambo ni gumu kiasi gani. Yesu bila loyo ni. Yesu atashinda. Hawacho ni ya. Nasema ya kuamba. Yesu bila loyo ni. Yesu atashinda. Kata lete kumalare. Hata kama ni kwa gumu kiasi gani. Yesu pwede gima. Yesu bado mzima. Japu wanyo pwede gima. Mwalimu bado mzima. Yesu ngima. Yesu bado mzima. Yesu ngima. Yesu bado mzima. Japu wanyo gima. Bado mzima. Jesus, love you, Jesus. Worship you, Daddy. Oh, we love you, my God. Oh, we love you. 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 Go praise and worship. We love you. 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 We worship you. We love you. We lift you high, Lord. We love you. Nakutamani Baba. Nakutamani Jesus. We love you, God. We love you. We worship you, Adonai. Thank you, Jesus. We worship you. We thank you. I lift you. Oh, God,